Assalamu alaikum, karibu ni Farwat Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye channel yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kutengeneza mabuyu matamu sana. Natumai mutaenjoy video hii na pia mutafaidika na mapishi haya. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye matayarisho. Kwenye sufuria weka sukari robo na maji kikombe kimoja. Alafu pia weka rangi, hapo nimetumia raspberry red, lakini unaweza ukatumia rangi nyingine yoyote ambayo kwamba utapenda. Unaweza ukatumia pia bright red au ukatumia pia orange kama unataka mabuyu ya orange au hata green. Alafu utakoroga vizuri uache ichemke. Utaiwacha sukari yako ichemke mpaka iwe na povu jingi kama hivi. Usiiwache ikanata sana kama ile ya visheti, kwa sababu mabuyu yako yatakuwa magumu na pia yatakuwa makavu sana. Kwa hiyo ikishakuwa kama hivi na povu jingi, basi tayari kwa matayarisho mengine. Kwenye bakuli ambalo kwamba kuna mabuyu robo kilo, utaweka hiyo sukari yako na hakikisha mabuyu yako umeyatoanisha na pia umetoa zile nyuzi nyuzi. Kwa hiyo utaweka hiyo sukari bado ikiwa moto. Utaweka sukari alafu pia utaweka flavor. Unaweza ukatumia flavor nyingine yote ambayo kwamba utapenda, kama ni vimto au pia unaweza ukaweka iliki. Au pia flavor sio lazima, unaweza ukapika mabuyu yako hivyo hivyo bila flavor, sio lazima. Lakini kama unapenda kuweka flavor, basi unaweza ukaweka flavor ambayo kwamba utapenda wewe mwenyewe. Flavor ambayo kwamba itaendana vizuri na mabuyu. Alafu pia utaweka pilipili ya unga. Na kiasi cha pilipili ya unga utaweka kulingana na mapendeleo yako, au pia sio lazima kuweka pilipili ya unga. Alafu utaweka unga wa mabuyu takriban kikombe kimoja na kikombe kasrobo, lakini utaweka kidogo kidogo ukiendelea kuchanganya. Na huku kuweka unga wa mabuyu kunasaidia mabuyu kuwa na gamba nene. Kwa hiyo utaendelea kuweka unga wa mabuyu ukiendelea kuchanganya. Na pia ni muhimu kuzingatia kuwa mabuyu ili yawe mazuri basi yanahitaji sukari ya kutosha. Kama nilivyotangulia kusema, sukari tuliyotumia ni sukari robo. Na mabuyu pia ni robo. Kwa hiyo kwa sukari robo utatumia mabuyu robo. Kwa sukari nusu utatumia mabuyu nusu. Kwa hiyo mabuyu yakiwa yatatokea sukari vizuri, basi ndo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo usinyime mabuyu yako sukari. Hakikisha unaweka sukari ya kutosha. Mabuyu robo kwa sukari robo. Kwa hiyo utaendelea kuweka unga ukiendelea kukoroga vizuri. Alafu hapo ninaweka sukari, sikuweka yote, ilibakia kidogo, kwa hiyo naiweka wakati huu, naimalizia yote. Kwa hiyo pia sukari unaweza ukaweka pale mwanzo, alafu ukaweka unga, ukachanganya vizuri, alafu baadaye pia ukamalizia ili iliyobakia sukari. Kwa hiyo unaweza ukaweka sukari, ukaweka unga, ukaweka tena sukari, ukaweka unga, ukaweka sukari, ukaweka unga, mpaka sukari yote ikamalizika na unga wote pia ukamalizika na mabuyu ukayaona yako sawa. Kwa hiyo hapo nimeweka pia, nimeendelea kuweka unga, alafu pia nimeweka sukari ya unga kikombe robo. Unaweza ile sukari yako nyumbani ukaisaga kutumia kile kidude cha kusagia vitu vikavu, kile cha blender, au pia ukanunua tu icing sugar ukatumia icing sugar. Kwa hiyo utaendelea kuweka unga ukiendelea kuchanganya mpaka mabuyu yawe makavu vizuri. Na baada hapo mabuyu yako yako tayari. Unaweza ukaandalia watu nyumbani, au pia unaweza ukafanya biashara ukayapack vizuri alafu ukauza. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na pia kunifollow Instagram @farwatkitchen.